but is kutoa zile pesa na kuzivuja. Na Rais William Ruto mapema leo aliongoza viongozi wa kitaifa na kaunti kwenye hafla ya kuwafili kwa zaidi ya makurutu 1,400 katika kituo cha wanajeshi cha RTS eneo la Kamogut kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Ruto alisisitiza umuhimu wa wanajeshi kuwa mstari wa mbele kwa jitihada za upanzi wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha alitumia fursa hiyo kumwomboleza aliyekuwa mkuu wa wanajeshi Jenerali Francis Sogola na maafisa waliofariki kwenye ajali ya ndege katika eneo la bonde la Kerio. The KDF to lead the way, to provide the mechanism and to work with the Ministry of Environment so that they can be the lead champions in the exercise of planting the 15 billion trees in the next 10 years. I know and I am confident that the KDF are up to that task. As you protect our country, as you serve to secure our nation, climate change is going to be the biggest threat that face our nation, and that is why it is absolutely necessary to mobilize our military to provide leadership in making sure we deal with the single most pressing challenge, that of climate change. To our new soldiers, the young men and women before me, we proudly encourage you to proudly carry the badge of courage, integrity, resilience, and honor, which define the noble tradition of KDF, passed down by many generations of your predecessors. Katika taarifa tanzia